jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa Afrika Mashariki. Na watazamaji, siku ya leo kumeshuhudiwa maandamano kule nchini Tanzania, na mpaka sasa hivi nyakati za jioni bado kuna makundi madogo ya Watanzania ama vijana wa Gen Z ambao wanaendelea kujitokeza maeneo tofauti ili kuendelea kushiriki kwenye haya maandamano ya siku ya leo. Lakini watazamaji wangu, wakati wa Tanzania walikuwa wameamua kujitokeza kwenye maandamano ya siku ya leo, ni kama hawakuwa wamejipanga vya kutosha, kwa sababu kile ambacho tumeshuhudia siku ya leo kule nchini Tanzania, hatuwezi kusema ya kwamba ni maandamano. Ni mambo tofauti kabisa na yale ambayo yalifanyika kwenye maandamano ya mkondo wa kwanza. Kwani Watanzania wako wapi? Mbona hawajajitokeza kwa wingi kushiriki kwenye haya maandamano ya siku ya leo? Kabla ziendelea kufahamisha zaidi mtazamaji wangu kuhusiana na habari ambazo tunaendelea kuzipata kutoka nchi jirani ya Tanzania, ambapo maandamano ya siku ya leo hayajafanyika kikamilifu, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, siku ya leo mambo hayajafanyika vile ambavyo wengi walikuwa wanatarajia, kwa sababu kulingana na maandalizi ambayo yalikuwa yamefanywa, vile ambavyo kwenye mitandao ya kijamii wa Tanzania walikuwa wamejiandaa kuingia kwenye maandamano, ni kinyume kabisa na vile ambavyo wamejitokeza siku ya leo. Ni makundi machache sana ambayo yamejitokeza kwenye haya maandamano. Siku ya leo kumeshuhudiwa utulivu mkubwa sana kule nchini Tanzania. Hata maeneo mengine haungeweza kujua kama siku ya leo kuna maandamano ambayo yanaendelea, kwa sababu hali ilikuwa ni utulivu. Kule barabarani ilikuwa tu ni maofisa wa polisi, jeshi la wananchi na wananchi tu wachache ambao walikuwa wamejitokeza kwenye haya maandamano. Sasa ni swali kubwa ni je, kwani wananchi wako wapi? Mbona wakasusia kujitokeza kwenye maandamano? Ama ni kwa sababu ya ile sheria ambayo ilikuwa imetolewa hapo awali na jeshi la polisi ya kwamba watu wakae manyumbani kwao? Yaani watazamaji wangu, sasa hivi inaonekana Tanzania ni kama give up kuendelea kupigania haki yao, kutaka katiba mpya, kutaka demokrasia, kutaka haki kwa wenzao ambao waliweza kuuawa, kwa sababu hamwezi mkajitokeza watu 10 na mnataka kutaka katiba mpya, mnataka wenzenu waweze kupata haki. Itakuwa ni vigumu, ni mpaka muungane watu wengi, muingie kwenye barabara, ndiposa hata serikali ione kwa kweli hawa wananchi wanahitaji kufanyiwa jambo hili na lile. Lakini mkijitokeza watu wachache, basi serikali hata haiwezi ikawachukulia serious, haiwezi kuona ya kwamba kuna kitu cha muhimu ambacho kinaweza kuitishia serikali ya Mama Samia Suluhu, na hivyo ndio imefanyika siku ya leo. Sasa hatujui kama kesho Watanzania watarudi tena kwenye maandamano, ama hiyo siku ya maandamano ya tarehe 9 imeisha hivyo. Yaani watazamaji wangu, siku ya leo imekuwa ni aibu sana kule nchini Tanzania, kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii walikuwa wanajipiga kifua, tutafanya maandamano, tutajitokeza kwenye maandamano. Lakini siku yenyewe imeweza kufika na hawapo, wamekaa manyumbani, wameogopa. Pengine kutokana na matukio ya hapo awali, pengine ndio ameweza kuchangia wengi wao wasijitokeze kwenye maandamano ya siku ya leo, wakiogopa pengine kupigwa risasi, kuuawa, kudhulumiwa, kuteswa na kunyanyaswa na serikali ya Mama Samia Suluhu, kwa sababu mambo ambayo yalitokea kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 baada ya Watanzania kushiriki kwenye maandamano fujo na ghasia. Kipindi kile maelfu ya Watanzania waliaga dunia, na hiyo ni idadi kubwa sana, ilileta uoga kwa watu wengi kule nchini Tanzania, na pengine ndio unaona siku ya leo wengi wao hajaweza kujitokeza. Hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo watazamaji wangu, na nataka nikupatie fursa uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa mmoja ya Watanzania akizungumzia kuhusiana na haya maandamano na ni kwa nini wananchi hawajajitokeza. Licha na kuwa waliambiwa wakae manyumbani mwao, hawakuambiwa ya kwamba wasishiriki kwenye maandamano. So watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali imekuwa, na kabla sijakuwekea hii video na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Bana, mambo vipi kwa Tanzania? Bana, hali iliyopo mpaka sasa hivi uko barabarani hakuna watu. Wafanya biashara wamezuiliwa kufanya biashara, hakuna kuingia sokoni, hakuna kuingiza mizigo sokoni, magari yanazuiwa kwenda mjini. Kiufupi barabarani hakuna watu.
wananchi pia wengi wamekubali kukaa ndani. Hakuna mtu barabarani, hakuna maandamano kifupi. Labda baadaye jioni anaweza yakatokea maandamano kidogo na sio mengi, kwa sababu serikali iko tayari kuua atakayejitokeza kwenye maandamano haya. Sasa wakiwa wachache watauliwa chapu, watafichwa, yaani watafutwa chapu kwa hamna mtu anayetokeza. Ila sasa kutokana na hali hii, CCM itaonekana kama watajiona wao ni washindi, wameshinda vita. Kitakacho kuja kuwaponza ni mdomo wa Samia. Baadaye mtanikumbuka. Samia hatokaa kimya, lazima ataweka kamdomo kake kama kawaida. Ataanza kuwakebei wananchi, kuwasema vibaya, na vitu hivyo vitaingiza hasira kwa wananchi. Yaani mimi ninachosema ni kwamba, ambacho nawaambia mtanikumbuka, baada ya leo midomo ya viongozi wa CCM ndio itasababisha huko mbele baadaye kuja kutokea maandamano makubwa sana kwenye taifa hili. Yaani leo ni uongo, tarehe 9 Disemba hakuna maandamano makubwa. Ila midomo yao watakavyokuja kuitafsiri tarehe 9 Disemba wananchi kukubali kukaa ndani, inaweza ikapandikiza hasira na atakuja kutokea maandamano makubwa sana Tanzania baadaye, lakini si leo. Kwa wanangu, kwa kuamua kukaa ndani, mimi naona kama ni jambo sahihi, kwa sababu hatuwezi tukaenda sehemu na watu wamejiandaa kutuua. Kukaa ndani ilikuwa jambo sahihi. Lakini mimi ninachojua, mdomo wa Samia sio mdomo mzuri. Ana maneno machafu yule mama, sio rais mwenye intelligence. Mdomo wake wa baadaye ndio utaenda kuchafua hii taifa. Asanteni kwa elimu. Ila hakuna maandamano mpaka sasa hivi. Dar es Salaam ni shwari, tulivu, watu kwa ndani, polisi kila kona anazuia kila kitu, hakuna kinachoendelea. Naam, sasa hivi watazamaji wangu, ni makundi tu madogo ambayo yanaendelea kujitokeza nyakati za jioni, na sasa siku imeisha. Hakuna maandamano ambayo yanafanyika kuanzia mwendo wa saa 12 ama saa 1, kwa sababu watu wengi tayari wameenda kupumzika, hawaizi wakajitokeza. Sasa watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali imekuwa, na kesho ni siku nyingine. Hatujui kama kutashuhudiwa hali kama leo ambapo Watanzania wataamua kurudi kwenye maandamano ama wataachana na haya maandamano kabisa, kwa sababu Waswahili wanasema kwamba mwenye nguvu mpishe. Sasa sijui kama wameamua liwe liwalo, wacha tu serikali ya Mama Samia Suluhu iendelee kuwatawala mpaka kwenye uchaguzi mwingine, waone kama watapata kiongozi mwingine. Lakini unajua watazamaji wangu, kile ambacho walikuwa wanakipigania bado hawajaweza kukipata. Kuna mabango ambayo walikuwa wamebeba siku leo kwenye haya maandamano, wakisema ya kwamba Mama Samia Suluhu must go. Wengine wanabeba mabango ambayo yameandikwa tunataka haki kwa wenzetu ambao waliuawa, tunataka katiba mpya, tunataka demokrasia. Lakini ukiangalia wale watu ambao wamejitokeza ni wachache sana. Sasa watu 10 hawawezi wakaongoza maandamano, hawawezi wakachukuliwa serious na serikali. Kwa hivyo sijui wewe mtazamaji wangu kuna maoni gani kuhusiana na haya maandamano ambayo hayajaweza kufaulu kule nchini Tanzania. Je, unaona nini ambacho kinaweza kuwa kimechangia pakubwa Watanzania wasijitokeze kwenye maandamano? Kwani kile ambacho walikianzisha tarehe 29 kwenye uchaguzi kimewachosha kukimaliza? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section mtazamaji wangu, na kabla sijatamashana kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo sio kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo sio ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.